illa bil ilmi. Kwa hivyo ilmu imeonyesha ni kitu kikubwa sana. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuumba majini na binadamu ila kwa sababu wapate kuniabudu. Lakini tutamwabudu vipi? Ni lazima tuwe na ilmu. Na ilmu ndio msingi na ndio kitu kikubwa sana, ndio al ibadatu wal ilmu tawamani. Ibada na elimu hizi ni tawamani. La yanfaqu ahadun anil akhar. Hakipambanikani kimoja na kibali wake. Ilmu bi lazima ujue ila ibada. Huduma bighair ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. So mwenye kufanya ibada basi na ujuzi wa kuelewa ile ibada aifanyayo, basi amaluhu mardudatun la tuqbalu, amali zake zitarudishwa hazikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Basi iko nao ni huda chini kuongoza wao, kuwafunulia wao kujua zile ahkami sheria zao na ibada zao na mwenendo aliowekea Mwenyezi Mungu ili wafuate. Ndio huda. Nuru ni zinofama ni ile ndio kwamba kuwatoa wao katika giza, au ni ile kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani Mwenyezi Mungu, wafanye kumwamini, waahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mau'idha, hiyo injili ni mau'idha, mfahamu, ni mau'idha wadhihan yenye kuwaidhia wao, yenye kuwaidhia wao ni mau'idha, yenye kuwaidhia wao wale wafuasi wa Nabii Allah, na wa antinahu injila fi huda wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Kutokana hiyo Taurat ndani ya Taurati kuna nini? Al-huda. Kuna nini? An-nur. Ndio. Wa hudan pia ni ongofu. Imekuja mikaridhika wa hudan mara mbili kuonesha umuhimu wa ile jambo. Mafahamu ni kubwa sana. Tena wa mau'idhatan. Mafahamu na ni mau'idha. Au jaza kuirudisha wa hudan na Nabii Allah, Nabii Allah Isa, au injili yenyewe ni huda, au Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ni huda. Wa mau'idhatan ni mau'idha lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Au mau'idhatan lilmuttaqin, kwa wale ambao kwamba wataka kumcha Mungu, wataka kujua ziada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatafuta ile njia tuongoke. Basi kwa kutafuta ile njia kuongoka, basi kwao ni mawaidha. Au ni wale wale walioko ndani ya mutakina wakataka kuzidi kuongoka, sababu ya takwa ni thalathatu arkan, au ni takwa ni aina tatu. Kuna takwa al-umumi, kuna takwa al-khususi, kuna takwa al-khususi al-khususi. Katika takwa wa mu'idhatil muttaqina, kwa muttaqina wa taqwa, mafahama kwanza, asli ya taqwa min al-ittiqai, sio na asli yake min al-wiqaya. Asli ya taqwa min al-wiqaya ni kujihifadhi, asli yake ni kuepuka ile jambo ambalo kwamba lisokuwa nzuri, kuepuka nalo. Kisha istilahi ndio kwamba kuna zitu ambazo kwamba mankul tukisoma katika sharia au tukisoma nini lugha, kuna kitu mankulu, kuna kitu mankulu, kuna kitu mukhtasu, kuna kitu mushtaraku, kuna kitu mankulu. Mafahamu, kuna kitu ni mankulu ambao kwamba asili yake ni hivi, kikatoka katika asili hii kikaingia katika asili nyingine. Sasa na mankulu ile ni thalatha anwai, kuna mankulu shar'i ikawa katika sharia, kuna mankulu istilahi, kuna mankulu urufi. Nikatoka mankulu nikahama lile tafsiri, nikaenda katika tafsiri nyingine. Tumefahamiana vizuri. Ya kwanza mankulu shar'i, as-salatu nini lughatan? Ad-du'a nuqila ila al-ibada, mankulu shar'i, mankulu shar'i. Kisha kuna mankulu urufi, naingia kilimo kidogo. Mankulu urufi, mankulu urufi ni kitu ambacho kwamba cha kiurfi,
kimezoea. Mfano asayara gari, gari sayara si gari. Mfano sayara chenye kwenda, kitu chochote chenye kwenda, mimbabi sara yasiru sayara. Lakini nukila min asli al-urufi ila ikawa kizungumza sayara ni gari, na asili ya sayara si gari. Manqulu min urufi ila istilah. Kisa kuna ni istilahi sasa. Manqulu istilahi, manqulu istilahi ni kwamba asili yake ni hivi, ikakatumiwa katika masala ya kistilahi. Mfano al-fiqhu. Fiqhu sio ni fiqhi, fiqhu ni kufahamu. Fiqhu ni kufahamu asili yake. Faqiha ikatoka katika asili yake ikawa al-fiqhu, sasa ni masomo fulani. Nahau, nahau sio nahau ile irabu, nahau ni jiha. So sirtu nahawa Dodoma, nimekwenda sio jiha tu Dodoma, ndio nahau. Lakini maka nukila ikawa sasa nahau ni elimu maalum. Nafikiri tumefahamiana. As-sarfa hada dhalika, zikuta zingi sana mafahama, basi na hii ni takwa, asili yake ni ijtinabu tu dunia, kama dunia mafahama. Nukila ina dunui mafahama, so na dunia mina dunu ukurubia, so habibi, lakini dunia ni kwenye ulimwengu imistilahi imekuja kwingine, na kusili kwamba hii ni dunia ni kitu kilo au ni kitu danini au mina dunui pia zaweza kuwa. Tumefahamiana vizuri. Takwa ni aina tatu wanazuoni wa tasawufi wakatugawanyia takwa ni, ni tatu. Ingawa takwa ndio kuumba wewe, wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun au tattaqun, mniogope. Sasa takwa wakaziweka daraja tatu. Kuna takwa al-umumi wa takwa al-khususi wa takwa al-khususi al-khususi. Takwa al-umumi ni kule kuwa Muislamu, ile kuwa Muislamu tu anta taqiyu mfahama, kule kuwa Muislamu wewe unaitwa. Lakini taqiyu huyu ni taqiyu al-umumi, takumia ya jina ni takwa ya jina, kwa sababu umejikenga na ukafiri ukaingia katika Uislamu. Mfahama, huko katika ukafiri uko katika Uislamu, ilikuwa ndani ya Uislamu, fa anta taqiyum. Lakini itika ile ni ya al-umumi, haikuwa na kazi kubwa. Kisa kuna takwa al-khususi. Takwa al-khususi ni kule sasa kufuata yaliyomo ndani ya Uislamu. Baada wewe kuwa Muislamu ukaanza kufuata yale mambo ya Kiislamu, mfahama, kuepuka na yale makatazo. Hapa ni kule kuabudu au kufuata yale alwajibatu na kuepuka yale ambayo kwamba manhiyatu. Wewe unakuwa katika takwa yako, imepanda daraja sasa, haiko tena katika ile takwa ya ulumumi. Kidogo unazingatia kwamba wewe sasa ni mtu muhimu, kwa sababu umeingia katika daraja ya pili, kwamba unatekeleza ile wajibati na kuepuka yale manhiyati kwa kufuata. Ya tatu ni takwa al-khususi al-khususi, ni baada ya kufanya mafahama yale wajibatu na kufanya na kuepuka yale manhiyatu, ukaingia ukafanya na fadhail mafahama, ukaingia kufanya na fadhaji zile sunna sunna za baada. Lakini usha anza wajibati, uko ndani ya wajibati na kuepuka muharamati kwa bidii yako, ukaanza sasa wewe kuzidisha ala wajibati, sunna sunna, kablia, baadia, mafahamu, mfano duha, witri, ala dhalika, kufunga Jumatatu. Na sasa pale una uko daraja kubwa sana, daraja ya tatu uliko wewe, khususi khususi, ni takwa ya khususi al-khususi. Tumefahamiana vizuri. Sasa ukiingia takwa ya khususi al-khususi, basi wewe alhamdulillah, mfahamu,
Tuama kama tuambia hadith ma takaraba ilayya mutakaribu bimithli maftarastu alayhi wa la yazalu al-abdu yatakarabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtu kuntuhu sam'u alladhi yubsiru